Okay, ndugu zangu, tuweze kuendelea katika video hii. Katika video hii tutaweza kujifunza ni jinsi gani ambavyo unaweza kufanya usajili wa walimu. Katika mfumo huu wa programu hii ya SMPU tunasajili walimu kwa kwenda kwenye hii menu ambayo inaitwa Teachers, kisha kuna sehemu ambapo panaitwa Teachers Registration. Kwa hiyo utabonyeza kwenye Teachers Registration. Baada ya hapa utaanza kuandika jina la mwalimu. Kwa mfano labda mwalimu anaitwa Hamisi Juma, utamweka. Labda username lake itakuwa ni Juma kwa herufi ndogo. Hapa initial utamwekea initial za majina yake. Kwa mfano hapa Hamisi Juma unaweza kaweka HJ. Na pia utachagua jinsia yake, labda male. Na pia utachagua somo la kwanza analofundisha yeye. Kwa mfano labda hapa ni mathematics, utasema ni basic mathematics. Somo la pili analofundisha tuseme labda ni physics, na somo la tatu hapa ni optional, unaweza kusema labda ni civics. Kwa hiyo tunafanya usajili wa walimu kwa sababu moja. Hii inasaidia wakati labda zile parent report zinatoka, unaweza kaweka initial za mwalimu wa somo moja kwa moja juu kwenye darasa fulani. Kwa hiyo ukishaandika jina la mwalimu hivyo utakuja utaregister. Ukisharegister basi teachers username na jina kamili itaondoka. Kama kuna mwingine basi utamsajili. Labda tuseme Rajabu Amani. Labda username yake tuseme tu inaitwa Amani. Initial zake akisha initial zisifanane, kwa hiyo inakuwa ni R A. Kwa hiyo tuseme huo masomo anayofundisha labda ni geography na history. Na ila hapa somo la tatu inaweza kuwa ni optional, kwa hiyo utamregister na yeye. Kwa hiyo ushafanya hivyo, ushaenda kwenye teachers management, utakuta walimu ambao umeshawasajili. Kuna Hamisi Juma ambaye jenda yake ni mwanaume, username ni Juma na signature yake ni HJ. Nitaorodhesha pia na masomo ambao mwalimu huyo amesajiliwa kuwa anafundisha. Labda ni civics, physics, basic mathematics kwa Hamisi Juma, na civics, history na geography kwa Rajabu Amani. Ama baada ya hivyo hapa kwenye teachers management ama kwenye teachers utakuja sehemu ambapo panaitwa subject masters assigning. Katika subject masters assigning hapa inakuwa na kazi moja tu. Hapa ndio utasema kwamba mwalimu fulani anafundisha darasa fulani, mkondo fulani, somo fulani. Kwa hiyo utabonyeza kwenye hiyo menu. Kwa hiyo bonyeza hapa kwenye teacher ita load ama itapakia walimu wote ambao wamesajiliwa kwenye mfumo. Kwa hiyo tuseme labda Hamisi Juma. Hamisi Juma huyu anafundisha labda kidato cha kwanza, mkondo A. Somo analofundisha tuseme labda ni hesabu. Kwa hiyo baadaye utasubmit. Itakwambia assigned successful. Kwa hapo itakwambia kwamba Hamisi Juma ambaye username yake ni Juma anafundisha form 1 mkondo A na somo ni nini? Ni hesabu. Kwa hiyo unaweza kumchagua tena Hamisi Juma form 1A hapo labda anafundisha physics pia. Na penye utasubmit itakwambia assigned successful. Hamisi Juma huyo anafundisha labda civics form 1A hapo na penye utamsajili hivyo hivyo. Kwa hiyo tuseme labda huyu Rajabu Amani yeye anafundisha form 1A history, utasubmit. Utakuja tena huyo Rajabu Amani anafundisha labda geography form 1A, utasubmit. Itawasajili. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo utaona nimeshakwambia Hamisi Juma yeye anafundisha form 1A mathematics, anafundisha form 1A physics na anafundisha pia civics form 1A. Na huyu Rajabu Amani anafundisha history form 1A na pia Rajabu Amani anafundisha geography form 1A. Kwa mtindo huo sasa programu yako itakuwa imesaidia kuweza kuelewa walimu wa masomo kwa kila darasa na mkondo. Kwa hiyo kwenye parent report kule kwenye sehemu ya sahihi yenyewe itaenda inaweka zile initial za walimu moja kwa moja. Kwa hiyo kazi kubwa ya mwalimu wa darasa itakuwa ni kugonga
mihuri tu katika parent ama kwenye parent report. Kwa namna hiyo sasa ndivyo unaweza ukafanya usajili wa walimu na pia uka manage pia. Kwa sababu hapo unaweza kumfuta pia mwalimu kama unahitaji kwamba kumfuta, basi unaweza kumfuta, na pia unaweza ukasema kwamba anafundisha au kamwasaini darasa analofundisha somo fulani na mkondo fulani. Kwa kila kitu kwa namna hiyo utaisaidia yenyewe, itakusaidia pia kuweka hizo ainisho za walimu katika parent report. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa mawasiliano zaidi, namba zangu za simu ni hizi hapa na barua pepe ndo kama hii hapa. Kwa hiyo ukihitaji program ama huduma nyingine ambayo inahusiana na mambo ya kompyuta, basi tuweze kuwasiliana. Huduma zipo zinapatikana muda wote. Asanteni kwa kunisikiliza, tuweze kusubiria ama kufuatilia video inayofuata. Asanteni.